Nasimi, ndio huyo. Asante. Tulisema gavana ni mtu wa kuorganiza makabila, kwa hivyo wanawapenda wote sisi wote. Ndio huyo. Asante. Asante. Unapokea mburungo imejaa kila kitu ya supermarket, unachukua blanketi, mattress ndio hiyo, then unapata 10,000. Sasa naona tuko sawa. Ndipo wakati mvua inanyesha maji yaweze kupita kwenye wakulima wetu. Tumewaambia watu wetu, hakikisheni ya kwamba mko na tanki zenu ziko tayari, rogoteni maji kwenye watu wetu. Mahali kuna dams tumeweka watu wetu, toeni taka kwa dam, toeni ile mchanga iko kwa dam, ndipo maji ikikuja mtu akikuja anakuja Kereta kupanda miti, tunapata pesa 1.5 billion baada huu utaratibu. Ndipo sisi tuendeleshe hii kazi, tuhakikishe kwamba hii kaunti ya Kiambu tumerudisha mahali kaunti ilikuwa zamani. Shukran.
Hapa kwetu Karaji, nataka mheshimiwa, kama hujapewa ile shule inajengwa uniambie ni wapi inajengwa, alafu sisi ile wiki inakuja tunaleta watu ya kujenga. Stadi tumeshaanza kujenga. Kwingine karibu tumalize, mijengo imeendelea huko Kiambu, sasa wanafanya roofing kwingine, na mimi najenga shule yenye iko na adabu. Mimi siende tu kujenga ile kadarasa moja ati watu wanaenda unaelekea tu kukuonyesha watu wote ni kama ulijenga. ECD center yangu tunajenga darasa mbili, moja ya PP1 ingine ya PP2, na ofisi ya mwalimu. Tunaweka choo ya mwalimu ya watoto wa kike na wa kiume. Alafu tunatengeneza tena mahali ya watoto kuchezea. Mnasikia niliyesema ya kwamba watoto wetu wote wa nasari, hiyo tunaita chekechea. Hawa watoto wote mimi nilisema hakuna mtoto mwenye sasa hakuli kwa shule. Watoto wote sasa akifika shuleni anapata uji asubuhi mzuri ya vitamin. Alafu mtoto, kila mtoto anakula mayai moja. Sawa sawa. Niliongeza nikasema kwa vile niliona tutoto tumefurahi sana leo asubuhi, nilisema kutoka ile wiki ingine nimeongeza siku moja ya watoto pia kukunywa maziwa moja. Tuko pamoja? So sasa mtoto atakuwa nakula mayai, anakunywa kauji, alafu kuna siku moja ya maziwa. Tuko pamoja? Sasa watoto si watasoma jameni? Sasa hata kama katoto kametoka kwenye familia gani, wacha siku zile za aibu. Unajua mimi nikisoma, kwa vile sisi hatu kukua tuko vile steady sana huko kwa familia yangu, tulikuwa mkienda mkifika kwa shule, kuna vijana wengine walikuwa baba yao wanaishi kwa duka, hapo wanaishi kwa duka, kazi yao sasa wanakuambia ngati vile walikula mayai jana walikula chapati, sijui walikula nyama, na wewe hiyo nyama unayonanga kwa butchery. Tuko pamoja jameni? Sasa mimi nataka mtoto hata kama ametoka Karaji, wakienda kwa hiyo shule, wakiongea juu ya mayai wenye wametoka kule juu huko Tigoni, mtoto wa hapa Karaji anasema hata yeye alikula mayai hiyo. Ama namna gani? Wakisema walikunywa maziwa. Wakisema walikunywa ile uji na kunywa kwa hoteli ya juu, hata yeye anakunywa hiyo. Tuko pamoja jameni? Sasa hiyo tutapanga, wewe mheshimiwa nipatie hizo majina za shule zako, we come here next week na tufanye hiyo. Nataka tumalize kwa tashikana hapa pamoja na muheshi na wengine. Sasa kila mtu apate moja moja. Hapa tuko na mattress, tuko na blanketi mbili, tuko na kila mtu anapata kaburungo yake, ule mwenye alichomekewa. Hapo iko mchele, iko sukari, iko majani, iko unga ya ngano, iko unga ya mahindi, iko zile inaitwa dengu. Hii itaweza kulisha familia kwa muda, hata sabuni ya kuoga iko hapo ndani na majani ya kupika. Alafu ukishapata hiyo mattress, hawa wenye wote wamechomekewa, kila mtu ndio angalau kabla kama hatujajenga utatafuta mahali ya kuishi, kila mtu atapata 1000 yake 10-10 kutafuta mahali ya kuishi. Wale wenye nyumba hii, tunataka hii nyumba isimame, ikisimama wenye walikuwa wanaishi warudi ndani. Tuko pamoja? Sasa ndipo leo nikakuja hapa, wenye walikuwa wenye hii nimewaletea mabati 300 hapa. Sasa muanze kazi ya kusimamisha nyumba, mujikaze, kama mukilemewa mtume huyu kawambuya kuja niambie niwasaidie tena tuendelee. Tuko pamoja? Ndipo wenye walikuwa wanaishi hapa ndani, mukimaliza kujenga kama maficho ya kujificha siku kidogo, ama niaje jameni, wakienda mafichoni ya miezi miwili, maliza kujenga nyumba, si tumekuletea mabati hapa nyinyi.